Haya, hili kama mnavyoona hapa ni kongamano la waheshimiwa ubunge wa kitaifa na waheshimiwa wabunge wa County Assembly yetu, bunge letu la Kilifi. Tuko hapa kwa sababu katika harakati za kujipanga vile ni njia gani tutaweza kufanya mkutano wetu hapo kesho kuanzia saa za asubuhi. Tufanya mkutano huu hapa ndani ya Kilifi County, na huu ni mkutano kuambatana na vile watu walivyokubaliana ya kwamba tutakuwa na siku tatu za mgomo maandamano ndani ya Kilifi County. Sisi kama viongozi wa kisiasa tunasema maandamano hayo yatakuwa ni maandamano ya amani. Kwa hiyo tunaitisha ama tunauliza vitengo vyote vile vinavyohusikana na usalama wa Wakenya walioko ndani ya Kilifi County na ambao watataka kuandamana kwa ajili ya yale mateso ambayo wananchi wanapata kwa sababu ya gharama ya maisha imeenda juu, na vile vile kila kitu ambacho sasa Mkenya imebidi bei yake imekwenda juu na hana nafasi ya kuweza kuishi katika nchi yake kama alivyokuwa akiishi zamani. Kwa hivyo mimi nasema namna hii ya kwamba kuanzia kesho ambapo itakuwa ni Jumatano, tutakuwa na maandamano ya kuweza kupinga bei ya chakula iliyokwenda juu, tukidai ya kwamba ni lazima irudi chini na gharama ya maisha pia irudi chini. Katika maandamano haya tutakuwa sisi kama viongozi wabunge wa kitaifa na wabunge wa County Assembly na jamii yote ya Kilifi County ambayo itajumuikana na sisi. Sisi jambo moja tunataka kusema ya kwamba tunataka amani ndani ya Kilifi. Hatutaki uharibifu wa mali ya watu, na nia yetu ama azma yetu ni kupeleka message hii kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba Kilifi wataandamana kwa hali ya amani tukizingatia sheria zote na kipengele cha 37 kilichoko ndani ya katiba ya Kenya inayosema kila Mkenya ana haki ya kuandamana, ana haki ya kugoma, ana haki ya kuandika yale malalamishi yake aliyonayo, hatimaye baada ya kuandamana afikishe kwa ofisi ya serikali ambaye ni commissioner, county commissioner wetu aliyeko ndani ya Kilifi na kuwakilisha hiyo yale mustakabali zetu ambazo tunafikiria kwamba tunazitaka ziangaliwe. Nataka nimpishe